Ngoma inapigwa namna hii. Mnafunika macho. Inakwenda kupigwa mechi ya ngumi mpaka mmoja dondoke. Nafikiri Chensenga atashinda. Anasema siwezi kusema ukweli. Ya ana uwezo mkubwa wa hisia kuliko watoto hapa mjini. Na hivyo yafungwa macho, sidhani kama atamweza. Yaani wa kwanza kupanda kusikia kuliko watu wote. Anajifunzwa hisia. Masa atashinda kweli hapa, mimi sijui ese. Kama acha kuongea upuzi, Master tu mjui nini wewe? Sasa anakwenda kuingia. Asilikana ya kwa upanda kusikia iko vizuri. Kwa mtu unafahamu alifunzwa langu akiwa mdogo kupigana kupitia masikio. Kwa maana yake yeye anapenda kusikia na uwezo mkubwa. Azamu heshimiwa yeye anakwenda kushinda. Changsheng lazima ashindwe hapa. Ngoma ikapigwa mechi zipande kwanza. Kama nasikia huyu jamaa ana uwezo kusikia ni noma. Sio ngoma namna hiyo. Yeye anapiga mkongoto mzee na uwezo kusikia kuliko Changsheng. Sio ngoma namna hiyo. Alikosa na bonge la buti namna hii. Wana piga mashine ngoma wana. Anaona pigana kwa hisia na sikia kinoma uchari. Jamaa kana nama mpaka nama namna hii. Fanta mpaka jina kitu wapi. Mechi. Che, alipigwa kitu mzee. Tawashenga aliotoa bonge la ngumi mzee. Ta, yuko chini. Kempton anajua yako ponda kusikia yuko fiti mbaya. Yana toa mpaka chini tena ndimi namna hii. Walimu kwa makini. Che. Yuko kama mvua namna hii. Sogela kikuma ni wapi hiyo. Mechi njiwa mechi mzee. Pige mkono mbaya. Pige kwa china kato na mnai. Salanya kwa jupa katiri. Kizo. Pige ngumi nyingi na mnai ya mvuta kujia kwa mnai. Yemaka mvuta kujia hapa. Pige mashine mzee. Nani mwatea mashine. Yaka yumba yali pigwa kwa kifua mzee kaisikia. Jamani pigo teke moja akaanza kusikia damu. Sasa akaanza kucheza foka mzee baada ya kuona anapigwa. Jamaa akamwambia njoo njoo. Jamaa kana chungulia. Yaani mpaka hapo anavunja sheria kwanza anachungulia lakini anakuja hivyo hivyo namna hii. Sikia namna hii. Pigo utaona pigo mtaalamu mzee. Pigo mtaalamu kaika pale chini. Pigo